Léo. Conhece o Mavari Ramos? Limpa lá, ¡Gracias!
Thank you.
sai buona russa oggi. Para mí,
Ewa. Sigurale kotiba kusa mitokaya ya na mwena harusi matokufu. Tawa wa sawa sili uruba weli. Namkari kukwesu. Mabala harusi matokufu. Namkari. Namkari mabala harusi matokufu. Le mabala harusi watendela ni mze wa hatu. Mze shefu. Wakubwa ni mze wa hatu. Ewa, mabana harusi, tewa sawa kutulia unushi wanzani. Mabana harusi matuku, na mkari kukwesi. Ikaya ya awlani zamani wajihundu harimwa abangu ya kitukufu hamada lino usiku mtukufu hamada lino saya kitukufu hamada lino hautabushia wadaharusi mtukufu hamada lino yege oswale lino kajaja yezu wani makubi wa ima rikambogo muriezi Barashram Bazimane Orkestro Aurani Sama. Thank you.
Lautara Zesamaha, in a number called the Maji Yaguma, Akaya, Gamdraukaya, Siona Mizaman, Isoya, my Torabu, you for once, Waima, Sinapumi, Yake, Gamduri Sami, in a number, Maji Yaguma. Nitsawa, Nimse Wahangu, Papa Akram, Yani Tamaniye, Owanahare, Yani Akram na Ikram, na Dhifa na Msiliye, Nane wana hao, Tsena ni manashe wao, Kadriya, Vatina miwaza mnomba hao, Hamswana wa Riyashi Nitsawa. Bada. Hamani na mnamjua uka banharu sivoi Sharifu mnadhifu Apuwa hali madahu jitukufu Gwendo hali madahu jinadhifu Si ajabu yike ala mizaban Walele jimbo lao tukufu Tukufu batzima na Suleiman.
Elewa. Hakika jema kazi yemeza. Iyo ni gale kaho. Ema mizisien. Wahi lechamala. Aula nizama. Walenge. Lechimbo ikaho. Ulituka huta. Ema katiano. Walitamani emana nyao. Manashe wangu. Abdu Ada. Ikaho. Nzima mehoni. Ema mizisien. Wahi aula nizama. Nzima mehoni. Memo bwana harusi yenge emamizisye wani wakili vengele chukuli ndoka ujala nabaha rimtamani ye waeche waeche abada jimweka o kato nikyo jimweka o shanti pia angale njuwao haukaya kamane hili njuwao kamane harusi koi ye hanzo mjiunu ye hanze mzino yenge ze jema hakika lazima huzawa yenge jema na zawa wazima na kugi
Nejibe, nejibe. Mujibu wa mwanao, hayo njema zimono wanaotidia. Yudi mane kaho, shimeji wangu, Abdurrahmani Yusuf, Yasiri, Asaha, Nejibu ya, Labi Raban, Yalitamaniye, Owanahahi, Owaidi, Yani, Demwanahahi, Nadhifa, Nani mwana hae isipie asma Hariani Hase kapiero Marhaba Oji ye mwana maa Islam asma Asaha lechi ula virabano Yadita maniye Owa zazahe owa hili Yani mamaksiliye Nana mama hae, mama naida. Yenge, gangoshi yao marahaba. Hakusala wa kasi. Oyi Ismaila, mika umadifuni. Ahudule jingo la miraba. Yalitamani, halimama dahudu. Vatina uliwaza, ili na manharusi, hafanyelo. Marahaba. Makatianu gardoenda na utende amani hautsafi tibabi o zengo za asubi yake gardoenda kando batina na sulima Thank you.
Evo, merhaba. Necimu. Necimu, nabiyo vardu. Nitsahua. Nişmeci vabu. Said Ahmet Abderiman. Yali tamaniye. Owanahare. Yani Abdurrauf. Aslina. Silma. Salim. Vatino Giwaza. Zazahao Kursam Adam Amsola Wariyat Shihitsao Barham Marhaba Zanjibana Zizigi Oyi Nibana Tiohabu Nazifa Hapsaha Nijimu Nabila Manu Yalita Maniye O Romahari Huma Ibi Yani Isidiye Asma Nane Manashe Wahe Islam Asma Amsora Wariyak Shuhi Tau Marhaba Garjoka Ya Zinudya Mazama Yenge Hauza Haze Sama Hazahatu Gardo karibisa Yemze wa hatu Yarumiwa Nidaho jitukufu Ikao Dumdumba hatu Yadidao Asalam asalimina Yajaya tekeleze zahane Genje mdumbine Ibanabaji Marhaba Karim kwezi Eh, kweli, anu,
Eplasim, Kedaladi, Musa, Barum, Amunio, Waka, Hedio, Nehawa, Hedio, don't take it as a Wajibu, Zaha, Yakimina, and of the Kufu, of Kudanilo, Alas, or the people of the world. The Torah of Heaven Art, St. Patrick, Ikayao, Luna Robert, the gentleman had went down Latin Patrick, Batu, Tahia, and Ishmael Shahabu, Atahari, Shahabuah, Zibaria, and Minion. Yode, Fumulo, Nasuba, Lelo, Kavro, Rudaholi, Zimajana Maini, Zatinia, Zatinu, Zimbana, that was our way. Let's go. Sahara jibulani rawano yalitamani shimeji wangu amashara nanu wana hae hawamsiki ruwaru baru ruwaru baru haa odiru haa woi yamana mshumangu nazifa alitaha yalitamani wananya wanashewahe akram ikram tadriya na raima haa Diero, marhaba. Mahamena, Vazima, Sumeka, marhaba. Thank you.
kutishida na rume mwana waje yule mwana kao mzee wangu kabatra nema sinaji wangu hao wacha zekaba mbozi wale kazi avyo wajuhuda wa mwana kwenye kwa jojo jodana wa ima waru au waru faru wa kiwa marhaba mwana shoku Ibrahim Saadi hata hale jibu la mila wangu ya nikamaniye waeche mama Asia waeche marhaba Ewa, oui, le français, Hatsaha, le Jimo, la Mirava, Yarita Manier, Zoukouarish, le Douango, Abdelman Yusuf, le Mouchamani, Marhaba. Français, vous avez un balai. Ewa, zengeva kazi suna wa huta. Kwa hili ya manatu wa mwona viva, atzahale jemona vila wadu ya nitamani Abdillahi, ya nitamani tena Zali, hamswala wa Dihiro, marhaba. Bada, Omaha wajamwema ya voo lalima nisiliye zenje maizo hama wala hitma yege mungini mbela mbelike hitima ema katika
Hataha, meki mulemi ya var, yalitama niye. Ema koko, okurubani, yani, mali na mahasan, marhaba. Ejibe. Ema katiyano, garbarao, ema badharusi, wajileke zelono no. Maukaya, ema katiyano garendao, na usufu ya harusi. Harusi ikuwa kwa wakati mana asule. Inu harusi ya mlenje? Iyo. Nikubwa. Harusi nikubwa. Iwa.
Ewa marhaba. Uma katia nu. Nejimu. Lamira wangu nitsaba. Nema na she wangu. Said Yusuf Ibrahim. Sheikh. Yali tamaniye. Zuki wahi. Abdelmer Yusuf Kassiri. Yali tamani etena. Saida Metche. Saida Med Abdelmer Samar. Yali yemazimi jwangu wahi. Vatsino diwaza. Uwan washa hao uwa nini. Yani Uwan washa hao uwa nini. Fatumia Adam. Nana ya Kustam Adam. Yena wafo uwa nini. Afwana wa yashu. Fatidi. Uyi Dulawai Saidi Yusuf Ibrahim Sheikh. Atsaha ne chingulani rabanu yani tabani wana shawahi isili asma islam asma vatina kuwaza mabahai tabani adhi hamsola wa yashi marhaba hakika usikoleo nusi kuwahi yenge wahi ni vatina na Najo. Yeah.
tsawa ikursam adam yadi tamaniye o wala hahe ismail amrikau na halima bala buru wajimunda uruho udaya fanta hamsu ala uwayashi marhaba mitsawa ni islam asmaku yadi tamaniye waje waje ne ku jahar ya manzao wala nazifa marhaba shisini litsa hotsena ni waye waye islam yadi tamaniye o wazaza he wo waidi mama msidie na mama nazifa ha yashu marhaba Lerwanajo, Hatsahari Jibulavira, Yalitamani, Emrujai, Lowanahari, Wajunahu, Mwani. Jajajo! Lejibe! Cameraman, Prefer Yalikarin, Hatsahari Jibu, Nabilaban, Ban de Banamachikami, Yalitamani, Yeliki, Ya Ortevi, Awards, Mankara. Donawaye Karim Hatsaha Nechibo Nabiraman Yadi Tamaniye Owarikao Wadungao Ibanda Majino Anjiaza Otele Hawatikia Vatina Miwaza Wadwa Nafungu Arimai Hafkai Nechibe Nechibe Litawa Nikursa madam yali tamaniye waje waje emana hahi akram marhaba tabana nemtiti wode mwa ngaro sa jibe ne jibe ne jibe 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 ewa sa ifuraha kyo inchi ya muka jamewa Ya Eka Ramba Islam Abo Ramba Msidiye Enge Kalitaha Msidiye Yalitamaniye Enrucha Ya Manzao O Nadifa Jimbo na mwiso Mapesa Mapesa Ele jimbo na mwiso Utulizao wote o wanashamba wa hii auladi zana mona udoki mona bado bado ni bado baada salati ya shari usiku wa maoni insha Allah mujibio lipara o haot o wanashamba wa hii auladi zana usiku wa maoni insha Allah itani swali yenye marhaba Najo hasa hale jimoni ya mitamani ashrawia Wanapoko Vati na ujiwa za Nalifa Mara hapa mfikiri ya nalifa Ode la mwiso ne jibe Ode la mwiso ne jibe Thank you.
Arende hawa. Aja. Ya zinji zimekemea. Zinji zimekemea. Yoni matika wa. Mzirie. Asna. Aza haa. Lejimbo ya mapesa. Yari kama niye. Komise ya nasim. Habibu Kaisan. Saif Kaisan. Saif Yusuf. Matina Uliwaza. O wanashua hao, hao tibia, marahaba. Mlaza wa watu sabench, sana msina shido ya waza vada. Enchive. Ema katiano, hapo letuwa ukaya. Wanaharusi hoi. Hava hava, nezefami, mikuwa. Sama nukitu. Faru ni tekeleze zima hanzima uwana shuhae uwana nashe uwana hae warenga fufu harimwa imasihu matukufia gambubara yomanyala adisaidi ya jari nike zima hanzima imatuzo ya tekelea harimwa eshuhuli Padua mwana hiyo. Gerije, rejimbise, emavoni kao, doya raya huna. Na sika mtuwa ukaya, mimi, mda wakune, ladhi mahu, rivune, mda wakune. Karibu, mwana maalisaidi. Washe, waune, wahuyu, watiti, Mano tabu, makadra, ani mwala alwazi tanata zahega zija, tantana be assalamu alaikum. Amale meme kawo uwachedama wazonesa, ya ukana ya mfuwa inyo supa leo, ya mwakwe alalizama nimao, wahala ezongu za hao, uwashike ya mfuwa dawe hanyo supa leo. Sina uka mlepezi, amtuheda, na ufuwa ema kukwa, yani doonwika ole na mchuza ya zaman, ili mweshi. Ahadani gamchwa nisa mwesheba, mweshebani 300,000 francs, yani zili mekomira da, otorosoni 500 euro, zili mekomita, yema kukwa yaja hena mnaim, Hashmiya Sayyid Ali Ashraf, 25,000, Wahida Sayyid Hashim, 100,000 francs, Zahariya Muhammad Jumad, 50 euros, Mariama Sef, 10,000 francs, Amina Mohamed Swali, 50,000 francs, Lowana Wamama Adidas, 40 euros, Manabindi Aziz Mujahid, 25,000 francs, Mwalim Fatima, 25,000 francs. Walu walikao, wede na utuhuza, aladhi zamani, hopa ni wahe ima kukwa. Yekarele, Richard Ganya, ema chuzo, ni mwabada arusi watu kufu. Mwachuza wa nusukwa lewe, rihulana, na mlandi, wababesa, ikawo tizato kana, Yemvuwayu nirishindi Rihundu 1,007,750 francs Yangi haluwa yashinga sija Ziwi majana maili Na riyalishiwi na majana matano Na kule Ama pese kawo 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 Anuwe kumwe kumwe makamana Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Nejibe le tseba sebali Wemja, mwesha humba, mjibu wa shinzuwani. Na mkodwa shinzuwani ya warizi nimbabi. Na mkodwa shinzuwani. Maraba, maraba. O, ingi ya bo, wastamilifuwa tukufuwa iba changazo ya washiri radio televizyon. Nyuanrike ya bo, nyustamili ya juma udunga ima changazo yanu. Gari, mwesha ya bo, maraba menji, menji, menji. Amadi harika bo, zambishiha.
Karibu shau marhaba menji nyarekea wa mkostami ujodunga matangazo yanu Narjoo nanaru mabarna maji za satena Zejama pia salamu ahsantum wa ilalika Nejibe mafani ni mafanati Haya